muhando, tunafanya research binafsi kuhusiana na masuala ya kilimo na ufugaji. Leo niko katika kuelezea kuhusiana na huu mmea unaitwa amaranth, na tunautumia sasa kuita kwa sababu hapa kwetu Tanzania upo kwa asili, lakini unajua hata mlima Kilimanjaro walisema aliyovumbua sijui ni kina Redman sijui kina nani, lakini mlima Kilimanjaro ulikuwepo. Sasa mmea huu kwetu upo, ukitembea mikoani upo, lakini leo tunauita Chinese spinach au amaranth. Hii ni amaranth, na katika mti huu ziko aina nyingi. Kwa mfano kuna hii hapa, hii ukikuta polini ni nyingi tu, inakuwa na wekundu wekundu kama unavyoona kwenye majani, au unakuta ziko zingine za aina hii na nyingine utaenda kuona kule, nyingine ni mfano wa hii hapo kama unavyoiona. Ni aina ya spinach ambayo ina virutubisho vingi sana katika mwili wa mwanadamu. Ni moja kati ya majani ambayo yana virutubisho vingi sana katika mwili wa binadamu, na ina faida nyingi sana za kiafya mmea huu. Na ndani yake kuna 10% ya vitamini A, kuna vitamini B ndani yake zaidi ya 6%. Ndani yake kuna B3 imo humo kama 28%. Kuna D9 karibu 21% ndani ya mmea huu. Watu wengi wakiona wanafikiri labda ni maua, lakini pia hata kama wale watu ambao hawawezi kula matunda au kwa namna fulani hawana matunda, hapa hii rangi iliyokuwemo humu ndani ina vitamini C ambayo pia inapatikana katika machungwa. Ndani ya majani haya vitamini C iko karibu 8% ndani ya mmea huu. Nimesema kwamba iko ya aina nyingi tofauti. Ndani yake pia kuna madini kama calcium yako ndani ya huu mmea. Ndani ya majani haya kuna calcium, pia kuna calcium iko kama kwa 16%, na magnesium iko nyingi sana karibu 70% ndani ya mmea huu, na pia phosphorus iko ndani ya mmea huu, na pia kuna baadhi ya virutubisho ambavyo vinapatikana ndani ya soya, mbegu ya soya, na ndani ya mahindi, yale mafuta ambayo yanapatikana ndani ya mahindi humu yamo pia. Hii inaweza kutumia kuweka kwenye supu, na pia inaweza kusaidia katika afya kwa upande wa cholesterol. Inaweza kuondoa cholesterol katika mwili wa mwanadamu, yani damu mishipa ya damu ikafunguka, ile mishipa ambayo imezongwa na mafuta, mafuta yakaondoka, mtu huyu akawa si mvivu tena, anaweza kutembea, anaweza kukimbia, anaweza kusimama anapotaka. Ina vitu vingi sana. Unaweza kutia kwenye supu, na ndani yake kuna dawa ya kupunguza maumivu katika mwili. Inaondoa maumivu katika mwili, antioxidant, anti-inflammation iko humu ndani, na pia ina boost immune za binadamu. Ni mti wa ajabu sana. Unasaidia pia katika digestion system, umeng'enyaji wa chakula katika tumbo la mwanadamu. Mmea huu unasaidia sana. Sio lazima ule nyingi, hata kwa wale watu wenye sukari, ndani yake kuna fiber nyingi sana ya kutosha katika mti huu. Kuna protini nyingi sana, ni moja katika zile ambazo vinaitwa superfoods. Na cha ajabu sana tena, tumeona ndani ya mmea huu ndani yake kuna vitamini K, kitu ambacho ni adimu sana katika mboga nyingi sana. Vitamini K inasaidia katika mwili. B2 kwa sababu ya mafuta ambayo yanapatikana humo imo. Kwa hiyo huu mmea ni amaranth au Chinese spinach, na sasa nimeanza kuzalisha mbegu. Baada ya muda sio mrefu sana, tutakuwa na mbegu ya mmea huu, na tutaweza kuuza mbegu pia. Tunaweza kuanza kuuza mchicha, na pia tunaweza kuuza kama dawa, kama supplement. Tutatengeneza, tutakausha, tutapata unga wake kupitia vifaa vyetu, hatimaye tunaweza tukasaidia watu wengine. Ni aina ya mmea mzuri sana. Karibu Pugu, kajiungeni, uje uone, uje ujifunze, ulize maswali, nikupe namna ya kuupata. Hapa Tanzania Wachina wanalima, lakini Mchina hakuruhusu wewe kula hii, wala Mchina hakuruhusu kupata mbegu hii. Na ziko aina nyingi, zile za Kichina nyingi zinakuwa za maduara kama haya, lakini sio huu. Unakuwa kama huu, lakini majani yake yanakuwa duara, hayajachongoka. Hii michicha iko aina nyingi, na hapo pembeni kidogo tunayo mchicha ambao unaitwa mchicha bangi. Hii mimi nasema ni mchicha, ingalau wenzetu wanasema ni amaranth, wanasema ni spinach, lakini mimi huu unaubabatiza kwamba ni mchicha, kwa sababu una
una sura ya mchicha, una ladha ya mchicha, kasoro hizi rangi na vitu vilivyomo ndani ni tofauti. Sasa hebu twende tukaangalie mchicha wanaita mchicha bangi. Huu asili yake ni katika nchi ya Cuba. Hebu fuatana nami twende tukaangalie pale katika mchicha bangi. Asante sana. Ya, huu ndio mchicha wanaoita mchicha bangi. Mchicha bangi huu pamoja kuwa hauna rangi kama zile, lakini una virutubisho vyote ambavyo nimevitaja hapo awali. Huu asili yake ni katika nchi ya Cuba, kule ilikuwa Fidel Castro. Ina majani marefu, lakini ina virutubisho vyote ambavyo nimekutajia mahali pale. Inaweza kulimwa katika sehemu ya baridi, unaweza kulimwa sehemu ambayo ina joto kama Dar es Salaam. Na unaweza kupanda mbegu zake katika kitalu, alafu ukahamisha miche kama baada ya siku 35 ukahamisha miche. Na baada ya siku 35 takribani kama utapanda moja kwa moja, basi ndani ya siku 40 unaanza kuvuna. Na uvunaji wake ni wa kukata tu haya majani, unakata haya majani, unavuna na unakwenda kupika haya majani. Na wakati mwingine ni vizuri, kama sababu tunatunza mbegu, lakini nikakuonyesha jinsi ya kuvuna, wakati mwingine tunakata tu, tunakata hapa juu kichane kama hichi, basi unakwenda kukichambua. Tuendelee na uchunguzi wetu na sayansi hii ya mboga dawa katika jiji hili la Dar es Salaam, hapa Pugu Dar es Salaam. Mimi ni Martin Muhando, mtafiti wako. Unaweza kunipata katika YouTube kwa jina la Martin Muhando. Ukiandika Martin Muhando katika YouTube utanipata, au pia unaweza ukanipata katika email yangu ni martin.muhando@yahoo.com, na pia page yangu ya Facebook unaweza ukaandika tu Kimani, andika Kimani tu, neno Kimani katika Facebook. Hiyo ni page yangu, ukisearch utaniona. Namba yangu ya simu ni 0715 990 308. Unaweza kunipigia kuniuliza maswali, tunafanya vitu vingi sana. Asante sana na Mungu akubariki.